السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى nakumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndugu katika imani unayenitazama kupitia TV imani na unayenisikiliza kupitia radio imani leo katika kikao chetu Mungu akipenda tutazungumzia asbabul maghfira sababu za mtu kupata msamaha wa makosa na madhambi aliyoyafanya. Asema Allah tabaraka wa taala katika sura tu Ali Imran aya 157 la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Na msamaha utokao kwa Allah tabaraka wa taala na rehma ni bora kwenu nyinyi kuliko vile mnavyokusanya. Kila tunachokikusanya, vote tunavyokusanya na vote tulivonavo vikifananishwa na msamaha na rehma za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, ni bora zaidi msamaha na rehma za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi kuliko vile tunavyokusanya vote. Wanazoni waheshimiwa tuambia wakatufahamu almaghfira, na hakika hili jambo la usamehevu lafahamika ya kwamba hurrimat alayhi nar, ya kuwa mtu ameharamishiwa juu yake moto, au sallat alayhi almalaika, au malaika wamemswalia yeye, au wajabat lahu aljanna, au amestahiki kuipata pepo. Falmaruf, inavyojulikana, anna almuslima, ya kuwa muislamu, la tuhrimu alayhi nar, haharamishiwi yeye moto, wala tusalli alayhi almalaika, wala malaika hawamswali yeye, wala tajibu lahu aljanna, wala yeye hastahiki kupawa pepo, illa bimaghfirati dhunubihi, isipokuwa kwa msamaha wa madhambi yake. Ikiwa una madhambi, huwa umefungika na umefungwa, huwezi wewe kuswaliwa na malaika, huwezi wewe kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala, bali ni juu yako kupata moto kulingana na mujibu wa wanazuoni namna wanavyotufundisha. Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam watuonesha sisi ya kwamba tutake maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Asema Allah tabaraka wa taala katika suratun najmi aya 23, inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika ya mola wako mlezi ni mwingi wa msamaha, ni mpana wa msamaha. Bali sitoshe, Allah tabaraka wa taala asema katika suratul a'raf aya 156, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma zangu na rehema zangu zenye kuenea kila kitu. Yani kuonesha ya kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa rehema. Waqala taala fi surati Twaha, na Allah tabaraka wa taala akasema katika sura ya Twaha aya ya 82, wa inni laghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na hakika yangu mimi ni mwenye kumsamehe kutoa msamaha wangu kwa yule atakayetubia kisha na akaamini kisha na akatenda mema, thumma tada, kisha akaongoka akaanza kufanya yanayostahili kufanywa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili,
liyatuba musiun nahari. Hakika Allah tabaraka wa taala ananyosha mikono yake wakati wa usiku ili apate kumsamehe aliyefanya makosa mchana. Wayabsutu yadahu bin nahari. Na Allah tabaraka wa taala ananyosha mikono yake mchana liyatuba musiul leili ili apate kutubia naye apate kumsamehe yule aliyofanya madhambi usiku. Hatta tatulu ashamsu min maghribiha, mpaka jua litakapotoka kutoka magharibi badala ya kutoka linalotoka siku zote. Yani na maana ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko tayari kwenye kukunjua mikono yake. Kila usiku hukunjua mikono yake ili aliofanya makosa asubuhi atubie kwa Allah tabaraka wa taala, Allah msamehe. Na ikifika mchana, Allah tabaraka wa taala hunyosha mikono yake tayari kumsamehe yule aliofanya makosa na madhambi aliyetenda usiku madhambi kama hayo. Yani ni kawaida ya Allah tabaraka wa taala na ni mwenendo Allah tabaraka wa taala mpaka kitakaposimama kiyama na dunia kuisha, Allah tabaraka wa taala itakuwa akifanya hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anateremka mola wetu mlezi aliyotakasika aliyotukuka, kulla leilatin ila samai dunia, kila siku kila usiku katika mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthu layli al-akhir, pindi napobakia thuluthi ya usiku ya mwisho. Wa yaqul, kisha Allah tabaraka wa taala anasema, man yad'uni fastajiba lahu, ni nani atakayeniomba mimi nimjibishe. Man yas'aluni fa'utiyahu, ni nani atakayeniomba mimi kitu nimpatie. Man yastaghfiruni fa'aghfir lahu, ni nani atakayetaka samaha kwangu nimsamehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hutuonesha ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko tayari kutusamehe kwa madhambi tunayofanya. Kila usiku kwenye thuluthi ya mwisho, kwenye robo ya mwisho ya usiku, Allah tabaraka wa taala huteremka mwisho mwisho wa usiku. Kwenye kuteremka sisi twasema ya kwamba kwenye kuteremka anakokujua yeye Allah tabaraka wa taala. Hatujui yateremka vipi, lakini sisi tumetukua ufahamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Allah tabaraka wa taala yuateremka kila usiku. Ikibakia thuluthi ya mwisho ya usiku, Allah anateremka kwenye kuteremka kwake kwenye mbingu ya kwanza. Kisha Allah huuliza, ni nani atakaye kitu kwangu nimpatie? Ni nani ambaye kwamba atakamsamaha wangu nimsamehe? Ni nani yule atakayeniomba kitu nimpatie? Yani Allah tabaraka wa taala yuko tayari kutufanyia, lakini wakati huo wengi wetu huwa tumelala. Wakati huo wengi wetu sisi watatu na habari twatoa kwa sisi na mate na kwenye kutoa mapumzi na masauti usiku tumelala, kumbe Allah tabaraka wa taala kwa rehema yake kwetu sisi na kupenda kutusamehe auliza, ni nani ni nani ni nani wako wanaobahatika wakati huo, wanaoswali nyakati hizo wanapokuwa wako macho, wakiinua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, Allah huwa tayari yawasubiri kwenye kutaka kuwapa na kwenye kutaka kuwajibisha na kwenye kutaka kuwasamehe madhambi yao yale waliyofanya. Lakini mbona mwenzako kwenye wakati kama huu aweze kupata fadhila kama hizo, kwa nini mimi na wewe tukose? Kwa nini yeye apate? Kwa nini mimi na yeye tukose? Ana nini yeye ambacho kwamba sisi hatuna? Ama tuna nini sisi ambacho kwamba yeye hana?
ukitizama ni kwamba aliyafahamu anainuka usiku kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema maneno haya na kajifahamu ya kwamba ana madhambi ataka kusamehewa ana yatakayo kwa Mungu ataka kupawa ndio maana wakati huo yeye akawa yuko macho amsubiri Allah tabaraka wa taala nyakati kama hizi ni nyakati za Allah tabaraka wa taala kuwa tayari kutupa sisi msamaha wake ni sisi kujitahidi kwenye nyakati kama hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba asema Allah tabaraka wa taala man alima yoyote mwenye kujua anni dhu qudratin ala maghfirati dhunubi ya kuwa mimi nina uwezo wa kusamehe madhambi ghafartu lahu nimemsamehe wala ubali wala sijali ma lam yushrik bi shay'an ikiwa hatonishirikisha mimi na kitu chochote mwenye kujua ya kuwa Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu wa kusamehe madhambi basi Allah tabaraka wa taala sema ya kwamba mtu huyo nishamsamehe na wala sijali ikiwa yeye hatonishirikisha mimi zote hizi tuwaoneshwa pamoja na hii hadithul qudsi tuliyosoma kuonesha ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko tayari kutusamehe na yuko tayari kutupokea kwa mapana na marefu ndio katika suratun nur aya 22 aliuliza Allah tabaraka wa taala ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum hamupendi nyinyi je hamupendi nyinyi kusamehewa na Allah tabaraka wa taala mola wenu Allah wasamehe nyinyi kwenye kuteremka sura hii ama kwenye kuteremka aya hii sikia Aisha radhiallahu anha asema lama anzala Allahu baraati pindi Allah tabaraka wa taala alipoteremsha utakaso wangu yani utakaso wake ni pale alipoambiwa na kuzuliwa ya kuwa Aisha radhiallahu anha amezini katika vita wa Banu Mustalik Aisha radhiallahu anha kulitoka tuhma na kulitoka maneno na kwenye kutaka kuchafuliwa kitana cha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Aisha amezini na amezini na Safwan yalipotoka maneno hayo ikawa hakuna raha kati ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mke wake Aisha mambo yakaenea katika mtaa ikawa hilo ndilo gumzo na hayo ndio mazungumzo yanayozungumzwa sasa Allah tabaraka wa taala ateremsha aya kwenye kutaka kumliwaza na kumsafisha Aisha kwenye kumliwaza mtume sallallahu alaihi wasallam yalionenwa na kusemwa kuhusu mke wako si maneno ya ukweli wala si maneno ya uhakika ni maneno ya uzushi na ni maneno kutaka kubandikizwa. Allah tabaraka wa taala kasema katika suratun nur aya 26 al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah tabaraka wa taala sema al-khabithatu lil-khabithina wanawake wachafu wa wanaume wachafu wal-khabithuna lil-khabithati na wanaume wachafu wa wanawake wachafu wat-tayyibatu lit-tayyibina na wanawake wazuri wa wanaume wazuri wat-tayyibuna lit-tayyibati na wanaume wazuri wa wanawake wazuri ulaika watu hao mubarrauna mimma yaqulun wako mbali na yale wanaoyasema watu lahum maghfiratun wao wanamsamaha wa Allah tabaraka wa taala wa rizqun karim na riziki iliyo nzuri kesho siku ya akhera kesho kiyama watapata riziki ambazo kwamba ni nzuri hapa onesha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa kizuri siku zote chapata kizuri
Na mzuri atapata mzuri, na mbaya atapata mbaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe ni mzuri, toa shaka mke wako ni mzuri, mke wako hakufanya khiana, wala mke wako hakukuendea kinyume, na wala mke wako hakufanya zina, mke wako ni safi, usiwe na wasiwasi ewe Mtume. Ilipoteremka hiyo aya, kala Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Abu Bakr alisema maneno. Wakana yumfitu ala Mistah ibn Uthatha. Na alikuwa akimpatia, akimsaidia Mistah kijana cha Uthatha, likarabatihi minhu, kwa ule ukaribu wake wa kifamilia, wa fakrihi, na kwa kule kuwa alikuwa ni fukara. Alikuwa katika familia yake, na alikuwa ni fukara, hana uwezo wa kimaisha, na astahiki kupawa, Abu Bakr radiallahu anhu alikuwa akimsaidia. Lakini lipoteremka hii aya, alisema Abu Bakr, wallahi, na apa kwa Allah, la unfiku ala Mistah shay'an abadan. Kwanzia sasa, simpati kitu chochote Mistah, baada alladhi kala li Aisha ma kala, baada ya yale aliyosema kuhusu Aisha. Yani Mistah ilikuwa miongoni mwa walioeneza ile habari. Watu walishika ile habari. Hata Ali radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, wasemaje kuhusu habari ya Aisha? Akamwambia, ya Rasulullah, an-nisau kathirun siwaha. Yani wanawake wako wingi ya Rasulullah, kwa nini umekazana na Aisha? Yani yaonesha ya kwamba Ali moyo wake kawa pia umeanza kuamini na umeanza kushika kwa uvumi na uzushi uliokuwa umeingia. Na huyu Mistah alikuwa miongoni mwa wale wenye kueneza hii habari. Basi alipotwahirishwa Aisha radhiallahu anha, akasema babake Aisha ambaye kwamba ni Abu Bakar, simpati tena. Kumbe Mistah, mimi namsaidia, mimi namonea imani ya kuwa ni ndugu yangu, na ndugu wao alikuwa ni kazini yake. Kumbe yeye alikuwa miongoni mwa wale wenye kupeleka habari, wenye kumchafua binti yangu. Basi na mimi simsaidi tena, wala simpi tena kitu chochote. Aliposema maneno hayo, Allah tabaraka wa taala akateremsha aya iliyoko katika suratul Nur, aya 22. Wala ya'ta lilulul fadhli minkum wasa'a. Wasiape wale waliopawa ubora wa dini na ukunjufu wa kimaisha, an yu'tu lil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah. Kutowapatia wale ambao kwamba katika karaba zao, katika familia zao, na masikini na wenye kugura katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Waliafu, watu hao wastahiki kusamehe. Waliyasfahu, na wasafishe yaliyomo katika vifua vyao, na wasahau yaliyopita. Ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum, hampendi nyinyi Allah tabaraka wa taala wasamehe? Wallahu ghafurur rahim, na hakika Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Abu Bakr alipoteremshwa hii aya, kala akasema, bala, kwa nini? Wallahi, naapa kwa Allah, inni uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Mungu anisamehe madhambi yangu, Mungu anisamehe makosa yangu. Faraja ila Mistahi nafakat allati kana yamfiku alayhi, na akaregesha msaada aliyokuwa akiutoa akimpa Mistah. Wakala kisha akasema, wallahi, na hapa kwa Allah, la anziuha minhu abada, kuanzia leo siuondoshi kabisa. Kumbe mtu akimsamehe mtu asamehewa na Allah tabaraka wa taala. Mimi nataka kusamehewa na Allah tabaraka wa taala, basi wataniregeshe. Angalieni picha ya wema waliotangulia, walikuwa na imani na dini,
na kuipenda dini na kuifuata dini na kumtii Allah tabaraka wa taala. Ilipo teremshwa aya kama hiyo, Abu Bakar aliweza kuweka mbali hasira zake. Abu Bakar radhiallahu anhu aliweza kuweka mbali chuki zake. Abu Bakar radhiallahu anhu aliyasahau yote baada ya kusikia maneno ya Allah tabaraka wa taala ya kuwa atasamehewa. Abu Bakar akalikubali hilo na akaregesha kile alichokuwa kikitoa akimpatia Mistwa. Abu Bakar ni yule yule ambaye kwamba alikuwa akitembea kwenye mgongo wa ardhi na mbingu ishatoa habari ya kuwa Abu Bakar fil janna, Abu Bakar peponi. Lakini alipotajiwa kwenye kusamehewa na Allah tabaraka wa taala, kakimbilia msamaha na maghfira wa Allah tabaraka wa taala, ya kuwa msamaha wake na maghfira yake Allah tabaraka wa taala ni bora kwetu sisi kuliko tunavyovikusanya hapa duniani na kuliko tulivyonavyo hapa duniani. Kakumbuka maghfira, akasema kwa nini nataka kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Bila shaka unayenitizama wataka kusamehewa, na bila shaka mimi hapa nilipo nataka kusamehewa. Je, ni mambo gani tufanye? Tuelekee vipi kwa Allah tabaraka wa taala ili aweze kutusamehe? Kipindi kinachokuja, Mungu akipenda inshallah, tutataja baadhi ya mambo ambazo kwamba ni sababu za kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhikru wa maw'izatu wa nur, فيه شفاء للصدور وشفيعنا